Mependeza wote. Haleluya. Mependeza sana. Karibuni katika ibada ya leo. Mwambie jirani yako karibu katika ibada ya leo. Kwa hiyo kabla ibada as usual, lazima tuingie kwenye kuabudu Mungu. Amen. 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 Uzima wa milele. Unauzi. Uzima wa milele. Na mimi najua Bwana una kila kitu. Mimi nataka kuku. Kuku. Nataka kukujua Bwana. Kukufahamu wewe. Kukuinua. Nataka tu Amen. Kama hujazama kwenye worship, zama hata kwenye matope. Assignment. Nataka nisome neno leo kwenye ibada ya leo. Assignment ya kwanza ambayo tumepewa sisi. Kitabu cha Petro wa kwanza 4 mlango wa 10. Biblia inasema, anianzie mlango wa 9. Karibishaneni ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Kwao nikipita ikuta unakula nikaribishe. Mlango wa 10, mstari wa 10 unasema kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama wageni wema wa neema mbalimbali za Mungu. Haleluya. Tumepewa kibali. Praise the Lord, I'm going to tell you for media. Na wewe hapo kwa nafasi yako umepewa. Sasa alikosema as each one, ina maana kila mtu amepewa. Ya nini kushindana? Wewe kuna watu wanashangazaga mimi. Wanashindana mpaka kwenye shida. Piga magoti. Nimesema piga magoti. Kaanza kumwambia, kama pia kumwambia, bana sio pepo ni
pepo la ofisi, pepo la ofisi, pepo la ofisi, pepo la ofisi. Akaike na wahudumu wote, acha. Yes, come here. Kuna pepo la ofisi. Huyo dada bahati yake alikuwa ana nywele, unaona? Unajua yeye dada mjisuka kwa uso kidogo. Akaguswa nywele, wakasema, "Kumbe ni jini, kumbe ni jini." Akakasirika akambe, "Ah, asema dada wewe mdogo na wakomboa." Akasema yule mmoja akajisahau huduma. Pepo, umetoka. Bwana Kristo umeshatoka. Imetoka bwana, bado, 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 bado. Tumia assignment iliyopewa vizuri kwa utukufu wa Mungu. Kujenga mji wa Kristo. Unajua mimi mwenyewe wakati nasoma mstari, nilielewa kwamba ukifanya kitu vizuri, umaarufu unakuja. Wala ukitangaza. Yaani haiwezekani upike pilau harufu isogee, haiwezekani. Kwa hata unapenda mbele za Mungu hamna kujitetea, unajua kuna kukosea huko. Kukosea kubwa tu. Hata unapenda kuelekea mbele za Mungu ameshakosea kwenye assignment aliyopewa. Ah, Mungu nakushukuru umenisamehe. Lakini ile dhambi ingekuwa ni wewe Mungu ufikirie. Tukakuwa ngozi ingekuwa ni wewe ungefanyaje kufikiria. Unawaambia Mungu hivyo kweli? Kama mimi ninamtoa, ninakushusha. Haleluya. Naomba tusimame. Simama pale ulipo. Ninaomba tusimame. Yoyote pale simama. Simama katika imani. Katika imani. Lazima usimame. Ili atende